Okay guys, karibu katika channel yako pendwa ya Motech App. Siku ya leo tutaona ni kwa namna gani teknolojia inayoitwa machine learning na natural language processing zinavyokuwa na uwezo wa kufanya kazi especially katika kucategorize. Kwa Kiswahili nadhani tunaweza tukasema namna ya kugawa, okay, taarifa kutokana na headline au kichwa cha taarifa ya habari. Kwa ufupi, machine learning tunaweza tukasema ni mfumo ambao unajifunza kutoka katika data na kufanya utabiri, okay. Vile vile natural language processing, maana yake kwanza, duniani naweza nikasema tuna language mbili. Kuna computer language ambayo inatumia 0 na 1, na kuna natural language, okay, ambazo ndo language tunazoziongea sisi. Kwa mfano Kiingereza, Kiswahili, Kikongoman, Kiburundi, Kirwanda na Kiisraeli na lugha nyinginezo, Kiarabu. Hizo ndio natural language. Computer language ni 0 na 1. Sasa tunavyosema natural language processing, tunasema hili ni tawi la machine learning ambalo lina uwezo wa kuzielewa lugha za binadamu, na ndio maana inaitwa natural language processing, kwamba ina process natural language, okay. Kwa hiyo hii computer yenyewe inaelewa tu 0 na 1, lakini inaelewaje kwamba hiki ni Kiswahili, okay, hii taarifa ni ya burudani, taarifa ni ya michezo? Ni kwa kutumia branch au tawi la machine learning linaloitwa natural language processing. Na leo ndicho kitu tunachoenda kukiona, ni kwamba ni kwa namna gani natural language processing, ambayo ni uwezo wa kompyuta kuelewa lugha zetu sisi binadamu asilia, our natural language, okay. Ni kwa namna gani hapa natural language processing ina uwezo wa kuzigawa taarifa za magazeti, okay, kutokana na vichwa vya habari, okay. Kwa sababu inawezekana ukawa unataka una taarifa nyingi au una magazeti mengi ambayo yapo katika soft copy na unataka kuyagawa. Haya ni magazeti ya michezo, haya ni ya burudani. Hauwezi ukaanza kufungua gazeti online moja baada ya jingine, kwamba ile la michezo naweka hapa, ile la michezo naweka hapa. Lakini kwa badala yake unaweza ukatumia natural language processing, okay, ukaifundisha kompyuta na ikawa inajua hizi hapa ni taarifa za michezo, hizi hapa ni za udaku, hizi hapa ni za siasa, alafu ikayagawa hayo magazeti ambayo yapo katika soft copy. Sijui kama yatakuwa katika PDF, sielewi, lakini ikayagawa hayo magazeti na kuyapanga katika folder lake. Folder la michezo, kuna magazeti ya michezo, na make it to assumption, alright. Folder la siasa lina magazeti yote ya kisiasa au soft copy. Kwa hiyo hii hapa ndo tunaitwa natural language processing. Ni tawi la machine learning linaloisaidia kompyuta kuzielewa lugha zetu asili, traditional language, natural language, okay. So katika hii video nimetengeneza machine learning, nimetengeneza model, okay, kwa kutumia machine learning model kwa kutumia natural language processing, ambayo ina uwezo wa kugawa, okay, wa kutabiri au wa kuclassify kwamba hizi ni taarifa za michezo. Kuna nimeweka makundi kama 4 kama sio 5. Kuna michezo, kuna burudani, kuna siasa na udaku, vitu vya mtindo kama huo. Kwa hiyo hii hapa ndio demo. Cha kwanza la ngoja ni uncomment hii hapa, okay. So tunaenda kutabiri hiki hapa kichwa cha habari, okay. Kutokana na kichwa cha habari, je, hii hapa page ya gazeti, huu hapa ukurasa wa gazeti, au ili gazeti lina taarifa za aina gani? Kwa hiyo nitarani hapa, okay, okay, unexpected, okay.
naona kuna changamoto hapa. Okay, data. Mchezo mkali kati ya Taifa Stars na Zambia. Okay. Je, nifanye hivi. Okay, hapa naweza kuona kwamba kutokana na kichwa cha habari mchezo mkali kati ya Taifa Stars na Zambia, imetuambia huu kurasa au hili gazeti ni gazeti la michezo. Nadhani tunakubaliana na mimi, okay, kwamba mchezo mkali kati ya Taifa Stars na Zambia, haya ni mambo ya football ambayo yanaangukia katika michezo. Na comment hii hapa, naenda nyingine. Wabunge kupiga kura. Wewe wazani kutokana na kichwa cha habari hiki ili gazeti litakuwa la nini, au kurasa wa gazeti utakuwa unahusika na habari gani? Wabunge kupiga kura za speaker, nadhani ni mambo ya kisiasa, okay? Na tunaona hapa natural language processing na machine learning vinatuambia haya ni mambo ya kisiasa, okay? Tunaenda kufanya utabiri mwingine. Msanii wa kizazi kipya Mario kuachia albamu yake leo. Hii ni taarifa gani? Burudani? Ni kweli ni mambo ya mziki. Kumbe kompyuta ina uwezo wa kuelewa hizi ni taarifa za aina gani, tena mambo ya Kiswahili. I say fumanizi ya mke na mume guest house. Ngoja tufanye utabiri. Unaona hizi ni taarifa za udaku, haya ni magazeti ya udaku. Kwa hiyo kwa ufupi hii hapa ndio machine learning ikiwa imeunganishwa na natural language processing, okay? Tunatumia natural language processing kusafisha data, baadaye tunaitumia teknolojia inaitwa machine learning kufanya utabiri au classification ya magazeti. Nadhani kama ulikuwa haujawahi kuelewa nini maana ya machine learning, saizi una picha kidogo, okay? Na nadhani ukiendelea kuangalia baadhi ya video zetu, japokuwa zipo kwa Kiswahili, asilimia kama 90, waweza kupata picha ni jinsi gani machine learning inafanya kazi na jinsi gani natural language processing inafanya kazi. Nashukuru. Nadhani huu ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini wewe ulikuwa unafahamu machine learning ni nini, au kwa uelewa wako nadhani machine learning ni nini, artificial intelligence ni nini, na natural language processing ni nini? Weka comment below. Lakini vile vile kama wewe ni mwanachuo, okay, hapa nchini Tanzania, nadhani unaweza ukawa unapata idea ya project title yako, okay? Unaweza ukafanya project gani final year. Nadhani katika machine learning, natural language processing, predictive analytics, neural networks, vitu vyote ambavyo vipo katika branch ya artificial intelligence ni hot cake katika research za saizi duniani, na IT karibia wote tunaelekea huko. Kwa hiyo kama nilivyosema, weka comment chini uniambie wewe unadhani unafahamu machine learning ni nini, natural language processing ni nini, artificial intelligence ni nini. Kama unadhani hii video ni nzuri, usahau kulike, comment na kushare kwa marafiki zako ili uweze kupata update ya video nzuri kama hizi za Kiswahili na Kiingereza. Usisahau kusubscribe na kuturn on bell notification ili uweze kupata update ya video zinazokuja. Nashukuru, tukutane katika vipindi vijavyo.